Senior Dave TV. Yes, my great fans. Hii si kuzuri. Mimi niko na stress, guys, eh? Kwa sababu kuna maneno imenipata. Na nimeshangaa sana because nilikuwa napeleka Mama Emma Nakuru. So vile nimekuja kwa hii petrol station nikifuel. Alikuwa amekaa hapa chambe. My guys, Mama Emma sijui kwenye ameenda. Mimi sijui kwenye ameenda. Kusema tu kweli, sijui. Sijui kwenye ameenda. Kwa sababu, sisi tumetoka, tumekuja tukafuel hapa kwa hii petrol station. Unaona? Vile tumefuel, tuka, nikasema niende choo. Na chambe akakuja tukiwa na director pia. So tukaenda kwa cho, tukaacha kama tumeroku hii gari. Director uliku meroku gari. Chambe! Chambe! We, tuko na stress my guys. Anaweza kuwa ameenda wapi, ama ameenda cho. Yeah? Bro ni aje? Yeah. Ama anaweza kuwa ameenda cho. Mr. ni aje? Okay, kuna mwanamke tunatafuta. Unaona venye nimekunywa mafuta hapa? Huyo mwanamke umemuona? Mwenye alikuwa hapo mbele? Ah, sijamuona. Sijamuona. Kwani ameenda wapi sasa? Ameenda wapi? Sijamuona any. Na unaweza niruhusu niingie choo niangalie kama ako chooni? Ah. Juu mimi nimetoka choo venye nimeenda choo hivyo, kurudi sijampata. Kuruhusu. Naweza ukaangalia but sawa. Chambe si uangalie kama ako chooni man. Yanaweza kuwa tayari umepotea kutoka. So guys eh. Kuna vile tumechanganyikiwa tuelewi what is happening. Ameenda wapi? Hmm? Unaona huko cho? We. Eh? Hizi ni ya ladies. Umeangalia huko? Kuja, kuja, kuja na nitari. Mama Emma? Kwa kuna mtu. Mama Emma? Mama Emma? Mama Emma? Hayuko hapa? Wewe, Mr. anaweza kuwa ameenda wapi? Hmm? Ama ameingia huko? What is happening? My guys nimemwacha tu pale kwa ile gari yangu pale. Rudi simuone. Anaweza kuwa ameenda wapi bro? Abu shika hii mic. Naweza kuwa ameenda wapi? Naweza kuwa ameenda wapi? Mtu mwangalie kwa hiyo. Mwangalie kama kwa hiyo tuk tuk. Mama Emma? Mama Emma? We? Chambe. Ayuko hapa. Hizi tafanya nini? We, my guys. What is happening here? Lele. Unaweza kuwa kunaendaje? Eh? Mr. ujaona mtu hapa? Na na simu. Hey. Kuna CCTV hapa? Yeah? Nani huyo? Manager. Oh, manager yuko.
Manager hayuko. We. Mista anaweza kuwa wapi? Eh? Nani manager mama mwenye? CCTV kwani mtu anaangalianga wapi? Lazima uangalie kwa phone. Eh? Lazima uangalie footage kwa phone. Oh, footages. Kwa computer. Ayuko. Mimi natufanya aje mkubwa. Sito report. Ama unaona aje. We. Oh my God. Tufanya nini? Mister, naweza kuwa kwa wapi? Nasikia kichwa naanza kunyumba. Eh? Kichwa. Eh? My guys, tulikuwa tunaenda Nakuru saa hii, kumpeleka. Sasa mimi sielewi ameenda wapi. I don't understand kwenye ameenda sasa. Bro, hii kazi ni gumu man. We. Tutampata aje man. Hii kazi ni gumu man. Guy. Umelock gari. Bado. We. Asa itabidi nimetafuta Mr. Maka hapa. We. Chambi. Uko na mic bana. Hello Mr. Maka. Yes, habari yako Mr. Senior. Uko aje? Hey, uko aje? Eh, hey, mimi nilikuwa naenda kupeleka yule madam. Eh, hey, madam gani huyo? Huyo madam moja huyo. Huyo mama Emma. Mama Emma huyu mwenye huyu mama mwenye alikuwa mwenda wazimu huyo. Eh, hey, mwenye alikuwa mwenda wazimu huyo mwenye tulikuwa tunasaidia. Yes. Sasa vile tulienda Mombasa unakumbuka kulikuwa na some complication bado haku ameheal up. Aha. Sasa mimi nikampeleka kwa Pastor Joshua. Ulipeleka kuombewa? Eh, nilikuwa nimempeleka aombewe na at least tuone kama hizo demons zitamtoka. Eh. Ah, na good luck ikakuwa like zimemtoka na amekuwa sawa. Sasa nini imefanyika? Can you go to the point? Sasa ile kitu imefanyika, mimi nilikuwa nampeleka kwa Nakuru. Yes. Nilikuwa nimemwaahidi nitampeleka leo. Umempeleka Nakuru? Nilikuwa nimpeleke Nakuru. Uh-huh. So pahali mimi nakaanga si unajua? Uh-huh. Sasa kuna petrol station yenye tunakunywanga mafuta. Uh-huh. Karibu na studio yangu. Sasa mimi nikaenda hapo nikaweka gari mafuta. Uh-huh. Yenye tunawekanga. Sasa mimi nikasema acha niende pale choo. Uh-huh. Nijaribu kujirelease. Uh-huh. Unfortunately vile nimeenda kujirelease. Uh-huh. Kurudi tulikuwa na champagne na director tukatoka wote na tukaacha tumeroku gari. Uh-huh. Mimi kukuja napata mama Emma hayuko. Sasa I'm totally confused. Na alikuwa amekaa kiti ya nyuma. So in short unasema kuwa hayuko amepotea. Sijui ameenda wapi. Mimi hata ndiye natafuta bana. Uh-huh. Sijui kama naweza kutumia location ya hii petrol station niko. So sahi sometimes. Umejua mimi nakuanga na mambo ya kufanya, eh? Yes. Umejua nakuanga na mambo ya kufanya na before nikiamka asubuhi na amka nikiwa nimepanga ratiba zangu. Yes. Eh? Yes. Sasa hizi kama unasema nikuje huko, how am I going to? Eh? Sure. Eh?
wewe mbona ulikuwa una nini na mtu kama alikuwa na shida complication nini complication? Alikuwa na shida? Mimi kitu naweza sema hakuwa na shida juu alikuwa amerecover. So mimi nilikuwa nampeleka. Did you take him to hospital? Did you take him to hospital? Yes, alikuwa sawa kabisa. So I have roughly, because there are some files which I'm arranging here for another case which I'm opting to nini to probe. Okay. So you will just give me around 20 to 30 minutes. Thank you, sir. Leone, thank if you, sir. It can be possible, even 10 minutes will be, sir, because I'm just around. Okay. Wacha ni kutumia location pahali niko, tafadhali. Oh, sir, there is no problem, but you will take care. Okay, sante. Yo mambo umejua sasa unatoka na mtu nini? Why didn't you take that lady to be home? Okay, sante. Sawa. Hai. We, my guys. Tutafanya aje. Tutasema aje. Tutafanya aje. Nule. Kai. Oh my God. Kwa kuna mtu. Tutafanya aje mkubwa. Inaomba tu kama itawezekana. We. My guys, what are we going to do now? What are we going to do, guys? What are we going to do? We. Mtasema nini? What am I going to do? Kuzuri mkubwa. What am I going to say? What am I going to do now? What is this, man? Kai. Chambi. Niaje kuna mwanamke umemwona hapa hivi amepitia hapa bro sasa itabidi nizamie hadi nikamwa hapa saa hii kuna mmoja maisha gani sasa eh kuna mmoja umeona kijana brown hivi mwenye alikuwa hapa amerudi okay. Tafanya nini? Guys nimetumia officer Mark. Ya yellow. The footages. Labda ni mwenye amepanda gari. Ati amepanda gari. Mkubwa. Yes. Hata hao vijana wananiambia ni kama wajamuona. Okay. Waniuliza. Nikienda hivi. We, guy. Brown. Yeah, you're red. Brown. Niaje? Kuna mtu tunatafuta hapa. Sawa. I'm a station. Unasema aje umemwona? We? Actually, I'm your follower on TikTok, on YouTube. Niambie. Unataka kusanitiziwa? Si ukuja uone nikiwapea 10k sahi. Na jura.
Najua lazima ukuwe na cheat. We? My guys. Mwato mfanyi loyalty test. Sawa. We, mister. What are we going to do now? Oh my God. Oh my God. No, we can't mean that, the next time. Ile zalia bana. Hai. We, sasa ini maisha gani? Nacha kiliache bado ijakuwa fiti. Hello, sir. Hello, sir. Hello, senior. Yes. Umesema nimepata location? Yes. Yes, I'm just around. I'm just about to reach. Uh-huh. And just give me around 10 minutes because bado nina nini hapa kuna tundu inaangalia hapa. Nimekuja na ndugu nyingine na imeniacha. Yes. Ikiwa ilikuwa inateremka the other side sana na jaribu niangalie ndugu nyingine ya kunifikisha. Hata niko kwa barabara, maybe hata unaweza niona. Uko kwa barabara? Yes. Haina shida, wacha nione kama naweza nini hata nikuje na gari. Naona gari nyingine na nini. Ni wewe naona uko bali? I don't miss you on the bado. Hebu angalie side yako ya sini yeye ule. Eh. Waacha tu nini? Ah. Yaani nina mkono juu. Hapa si yeye. Ni kama si yeye. Si yeye. Sasa tunasema nini? Yaani unaona hivyo uzuri tumeshtaki. Hivyo uzuri tumeshtaki. Kwa ofisa. Tena naweza tuuliza kwa nini hatu kufanya nini? Tu kulipoti mapema. Mungu yuko hata simama na wewe mkubwa. Ama anaweza kuwa kwa hii gari. Aya. Officer. What are you doing? Ama nimulipe. Ah, nimesa lipo, wacha tu. Mekuja? Sawa. Yes, ini? Yes. Yes. Yes, me. Karibu sana. Champe? Yeah. Udiye champe. Uwe ndio bodyguard wako? Mimi nimechanganyikiwa. What happened? Mimi nimekuja. Unaona pa hivi nimeweka gari. Na nilikuwa na nimetoka kukunywa mafuta nikasema niweke some place hapa there. Sasa ile harakati. Yes. Mimi nikasema niende choo. Yes. Nikipiga si. Sim. Sasa vile nimeenda. Ulikuwa umemwacha wapi? Huyo mwenye umeuliza. Ah, hapa kwa hii gari. Now I'm totally confused. Sielewi kuku. Sini how comes unaweza tembea na nini kama huyo? Wewe mtu ambaye anaelewa nini? Umejua this case nini case yenye naweza kukushika? Eh? Una nini mtu na kwa mtu then at the same time unakuja kunini? Eh? Ulikuwa unaona alikuwa kwa hii kitia. Then ulifunga mlango ama huko acha ulianje nini? Nimefunga. Mimi hata kitu inanishtua. Hata funguo sijui venye amefungua. Sijui kama ni yeye ametoka because ulikuwa umefunga mlango zote. Yeah, mimi nilikuwa nimefunga milango zote. Na alikuwa na kasoro yoyote? Alikuwa sawa kabisa. Hata si amelala. Umekaa na yeye siku ngapi? Nimekaa na yeye 2 days. Na mbona hakutoweka kwa nyumba yako akiwa ulikuwa na yeye kwa nyumba? Officer sina idea. Mbona anakuja tu kutoweka na hapa? Sina, I usually tell you that you have to be very careful with these things. Ni kweli. Unaona? You have to be very, very careful. You usipochunga, you find yourself in a mess. I'm telling you the truth. Eh? Unaona umeokoa mtu. Unaona, wacha nikuambie kitu kimoja mpaka uelewe. Na hii kitu ambao unafanya.
And I usually tell you that you are a neurosurgeon to the, this our community. Nikweli. You understand? Yes. As much as you do your best, but kuna tu kitu siku, siku moja utafanya kitu kingine tu kadogo, it will ruin your life. Na yu ayo mazuri yote itakuwa inapotea. Yu nyumefanya binadamu. Unanielewa? So angalia, angalia sasa chenye umeweka, umejua. Mbona huko umepeleka huyu nini kwa nini kwao? Eh? Bado ulikuwa unaongoja nini? Those 2 days champe. Tulikuwa tumekuja kuweka. Unajua ofisa mimi sikuwa na pesa hata ya mafuta. Ni fanu moja tu alijitolea akanitumia pesa ya mafuta nimpeleke kwao. So mimi leo nikasema acha nirauke asubuhi nimpeleke. Hata hapa nilifika saa 2, saa 4, saa 4. Nimetupa bao kabisa. Mimi nilikuja nikapaka hapa. Hata nilikuwa sasa ni venye nilikuja hapa nilikuwa nataka kuweka some pressure. Kuangalia miguu pressure yake iko aje. Unajua kwenda na huko lazima nijipange. Sasa mimi kwao alisema ni Nakuru. Alisema kwao ni Nakuru. Na alikuwa anasema anajua ni wapi. Yes. Sasa mimi kufika pale kukuja hapa. Mimi nakwambia sielewi venye kumeenda. Sielewi. Kabisa. Mimi sasa nimechanganyikiwa hata hakuna kitu na najua. I'm totally confused because hata nimeuliza huyu wa petrol station. Hakuna mwenye alikuwa amebaki hapa kwa gari. Hata mtu wa petrol station nimemuuliza. Umemuona? Anasema hajamuona. Na wakati ametuwekea mafuta, alikuwa ameketi hapa na alikuwa na nguo ya blue. Unaona? Alikuwa na dress nyingine alipewa na Anita ya blue. Yes. Unaona? Sasa mimi I'm totally confused na uliza. Hata mimi nishangaa vipi. Sasa mimi ofisa tu naomba. Kama amepotea kabisa. Ujua sasa hata hii maneno inastua ba. My guys, mimi sijui vini tutafani. Senior, be very careful with this your work. I can tell see you, now. Be very careful with this your work. You know, officer, I always... If you are not very keen, you will find yourself I in a mess that you will not... I always protect myself, officer. Be and able you know to that. Control. So, mimi kitu nitasema. Yes. Have you checked even the other side? Yes. Officer, mimi hakuna pahali sijaangalia. Unless I lie, nimeangalia kila pahali. Nimeangalia mpaka kwa choo zote. Mimi ofisa nimeangalia hivi. Wewe senior wewe unacheza na maisha ya binadamu. Nacheza wewe. Unasaidia watu unakuja tena unafanya ujinga eh? Wacha nikuambie kitu kimoja na binadamu senior. Utasaidia watu mamilioni ya watu. Lakini siku moja kitu kimoja itakufanyikia mbaya. Moja tu. We. Na sijasema ni moja tu. Utakuja ku regret. I tell you. I know these things we usually do them. Unafanya ile kizuri lakini mabaya tu moja tu ka mistake tu moja. Itakukost the whole of your life. Niko hapa officer. Mpaka mimi nazidu ama tutafute jagi kwanza. Because uja mbona unajua yeye anasema yeye kuna wagwana anatuma. Sasa mimi nashindwa kama ni watu wa Illuminati ama ni eh? Niaje bro? Eh. Wewe ndio umewekea mafuta? Unaweza elezea ni chenye imefanyika hapa? Have you asked the guy? Mumemuuliza? Yes, nikisha muuliza kila kitu. Nimekuja haujaona mtu kwamba ametoka kwa gari wakati ambapo hao watu wameenda kwa nini? Ah. Is there any surveillance footage here? Any nini? CCTV? Manager yuko? I think senior, the best thing. Eh? Wait. Ni kama tunaweza pata hiyo CCTV footage itusaidie. Lakini anasema manager hayuko, tutafanya aje? Manager nakanga, anakujenga lini? Haijulikani. Eh. Janga dozine, dozine ako. Wah. Sina alikuwa na simu? Hapana. Hakuwa na simu? Simu hakuwa na ye. Hakuwa mipata hata kasimu? Hmm. By the time you are staying with her for that duration, is there any relative who has called you? Mtu hata amekuwa kwa studio yangu ni Jage. Jage? In fact, Jage huyu the same nini huyu gaidi huyu. Eh, huyu mwenye alikuwa anataka kutupiga ile siku studio. Yes, yes. Sasa huyu ndiye amekuwa studio yangu leo. Na vile alikuja hapo. Alikuja akasema nitajua wagwana wake.
na akaniambia sahihi sasa spot mpaka kwenye naishi. Sasa mimi nashangaa. Was there any car the time that you are driving? Mm-hmm. Or was there any car yenye ulikuwa unaona kama maybe ilikuwa behind you ama in front of you yenye ulikuwa unaweza suspect? Sina idea. Mimi sina idea kabisa. The time ulikuwa ume stop kunyoma futa. What did you see around you? Nothing. Hata kitu naweza sema ni dudhi tu ilikuja ikakunywa mafuta hapa na akatoka akaenda na walikuwa wamebebana wawili. So sielewi kabisa. Juu unajua uwezi sema kitu na ujui. So maybe alikuwa anakunywa mafuta shughuli zake. Juu kama that kind of sentiment Njagi alisema ni kama they've been spotting you. Huh? They've been spotting your moves. Huh? So when you leko umetoka it was there now nini, but I'm wondering brother kuna hata nini wakati ambapo awali nini kuna gari ambayo iliweza kupita hata kwa barabara ama ikukunywa nini hapa ama huko macho juu nilikuwa naofia hivyo ni kama maybe au watu walikuwa wanawafuata they were hunting you with your moves. So venye sasa wame nini ume nini ku nini gari na maybe huyu mama pia akatoka na akachukuliwa. So I think we will start investigation from that point. If any case tunaweza nini penye yako. It will be all right. Yes. Because for now I'm totally confused. Hata nasikia ni kama hata sielewi nifanye nini. Kila siku ni kuharibiwa mood, kila siku ni maneno. Senior Mpaku, be very careful. I tell you. Hapa si ile pali pa nini. Na and again you know it must be reported. Hii nini una uchukue obi. Ya hiyo. Ya? Kwa mtu amepotea katika mkono wako. Naelewa? Ya. Yeah. Yes. Mpaki kwa reported case. Hata even though nimefika hivi. Kwanza utanini, utajiandikisha. Then tuone kama sasa naweza ichukua rasmi. Tena tuangalie venye tunaweza fanya. I think we are done our part the other time. Sasa umejua hii sasa tunaongea kwa ule mtu ambaye ni mwenye alikuwa kilisa. Sawa. Na ofisa juu niko na namba ya Jage hapa. Kuna venye kwanza tunaweza mtrack tuone kama ni yeye maybe akona hii maneno. Juu ni kama kuna venye alikuwa anamtishia na mwambie tutajua atajua. When was that? Nini? Yesterday. It was yesterday. Hata hii video sasa hiyo nimeweka sasa hii. Jage ya kitisia bibi yake na mwambia wewe utajua mimi ni nani. You can see. This is the video. No. Juu hata ilifika pahali alikuwa na musika. Na si hawa wanapendana? Hawa si wanapendana? After sanitizing, akaanza kumuambia. After sanitizing the incidents, tu nafanyanga, akaanza kumuambia, atajua yeye ni nani. Juu huyu mama Emma, alikuwa bado ni kama ni mgonjwa wa akili. No. So hakuwa naelewa which is which. So kuna venye alikuwa anataka kumrudia lakini kamwambia first of all before umrudie. Na huyo mama alikubali? Alikataa. Huyo so mama vile, naye alikataa. Vile alikataa, si unaona hapa? Vile alikataa akamwambia alitoka akamwambia atatuma wagwana. Si unaona? Na ikasemekana sasa lazima nimpeleke kwa. Sasa mimi sielewi sana. Tunaweza ingia hata hapa kwa gari. We have to tell us. Wait. Just want to and what is the main key or main problem? Yeah, it's not. So my great fans. Oh, hapa ndio alikuwa anamwambia ati wata nini eh? Unaona hata hadi kachifu yake penye ameiacha. Hii hadi kachifu yake. I think before tutoke senior itabidi tutoke tuangalie hapa nyuma. Atuwezi nini tu hivyo kwa rahisi. Okay. Unaona? Thank you. Mpaka tunaweza nini na hapa. Umejua tunataka tukimalizia hapa tujue kuwa iwezekani. Funga nini zote. Na ufunge hiyo kio yako. Unifunge mbaki. Wow.
We. Hasinia unaweza tembea na mtu. Huyo angepelekwa nini, angefanywa psychological nini? Counseling. Unaona? Yes. Kwanza muwezi kujua. Kwa maana umejua mtu hata kama ameombewa. Mm-hmm. Na nielewa. Lakini yes, mpaka umpate kuwa bado akuna samiti la itilafu. Nimekuwa, no, nimezunguka kuote huko. Nimezunguka kuote huko. Umezunguka huko kote? Yes. Sijui anaweza kuwa ameenda. Juu hata nimeacha nimero. Lakini I think the mistake nilifanya. Mm. Ni vile ni tulienda sisi wote. How comes munaweza nini mtu kama huyu? We. Yes, Nyaji? Yes. Hey. Hey. Nina uyo? Huku iko ni kusafi, hizi patikana huko. We. What Ina mpaku, be very careful. Unaona ukisamaliza kesi, mm-hmm, wachia wenyewe. Unanielewa? Yes. Wachia wenyewe. Wewe ukisaa kuja utafute justice ya mtu. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Surrender. You understand? Yes. You the moment bado unaendelea kunini hivi vitu utajipata wewe ndio unajiingiza matatani. Ni kweli. Wewe ukisafanya ile yenye unaweza. Lakini unajua ofisa sijemwacha kanisa. Lazima ningejua venye atafikia watu wao. You see that? Yes, you could have even called them. You could even call them. Si wangekuja. Eh? Ni which kind of parents, which kind of relatives are those? Upate mtoto wako amekuwa mimi. Eh? We. Kwani vitu zingine inakupea tu shida na stress mingi sana. Naam. Si tunafanya hizi nini, lakini unaona hata mambo pale kwa court. Mm. Uende na sasa mtu ashinde hata kesi. Anaenda zake. Mambo ya polisi imeishia hapo. Juu tumesatafuta ja justice. Wewe usifanye binadamu kila kitu na waridhike. Nacheza wewe. Mpaka ukue makini sana. I think what we can do, umesema uko na namba ya Jage? Yes. Hebu nione hiyo namba. Ni 07? Ni oh, sorry. Yes. Can just mean. Sawa. Yeah. We, guy. Ile maneno gani? Ofisa umesema aje? I think wacha nione kama bado naweza nini? Nione kama naweza pata penye. Unajua? Pole. Sawa. Hebu nione kama naweza weka tracking hii device. Anaita patikana na I think we can nini wacha tuone kama tunaweza mpata tupate ya line gani. Thank you. So tunaweza mtrack. Mm, naona penye kuna hii nini na inaonyesha imekata officer. Yeye imekata. Battery imerudi chini. It takes time to mean kama hii gari imekuwa one. Mm, inaonekana. Imekata.
Wewe? Officer. Yes. Hii imekataa juu ya battery. Tabidi tutafute mtu anaweza tujaa msasi hapa. Imekataa ku start. Wewe imekataa. I think niliacha on. Right. Hai. Na hata hii tracker imekubali. Isha kubali? Isha kubali. Wacha nitafute mtu atatu jamstati hapa, tafadhali. Isha kubali. Tafuta mtu anaweza tusaidia. Hii ni mashida gani man? Paka pesa ya betri nakosa. We? What is this? Na sasa utapata wapi? Utapata mtu kama huyo wapi? Utaongoja nini? Au wa magari sasa utapata wapi? Amekata. Ndio. Hi guys. Wachani nitafute mtu wa kukuja kunija kusasia gari. Cause imeonekana iko na shida. Kama imekufa, kama wametoa mpaka beti. Wewe senior? Hello. Huyo anaongea na wewe? Nani? Huyo ni bodyguard wako. Labda tupate gari man. Kuna ingine ndio hii inakuja hapo. Ongea na huyo. Eh. Con neutro man, we. Ya ka break me. Na watoto watiriri nyumba ito neiga. Uliza kama atatusaidia man. Iyo sasa ni betri imeisha? Eh sasa ni betri, I think eh. Hawa watu wamefanyia kitu gali. Hey, na hiyo bisaga yenye tumekuwa nayo ni ni vitu haya ya. Ni hata kama ile ya Mombasa hiyo. Wenye wameiba. Lazima ikuwe kuna kitu wamefanyia gari yetu. Kuna kitu wameifanyia. Huyo ni kama umekata. Imeharibika ofisa. Ha? Imeharibika. Kuna kitu wameifanyia. Sasa hii betri ndiye imekuwa nini? Ni kama wameiharibu. Ndio wako wametembea. Na hii mambo ya uchawi, mimi nakwambia this time round, wachana nayo. Mambo ya uchawi wachana nayo. Mambo ya uchawi, uchawi is real. Wewe? Mesikia? Kuna kitu wamefanyia gari ndio isiende. Umeamini? Uchawi ni baya. Chambe. Nijaribie huyo wa pick up bana. Huyo amebeba. Huyo amebeba yenye hata. Mekataa huyo. Hawa wataweza saidia. Huyu anaweza kukusaidia? Huyu na venye kuna watu wengi. Si ni ile tu ya kujumpstart. Derek, ni jumpstart ile hao gumeni. Unaweza ni jumpstartia? Eh. Inaweza. Oda idea wako kile yana battery. Oh, hauna? Oh, sawa. Huyo hawezi. Wewe Director, itabidi umekat. Tujue tuite mechanics kwanza. Atusaidie tuone kama itaamuka ama shida ni nini. Because your battery hata ilikuwa sawa, sijui what is happening. But anyway guys, we are together. We just see. Wacha tutafute mtu anaweza tusaidia. We love you guys. We salute you.